Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Alice. Please come with your subscribe my YouTube channel. I, my friend, my sister, my brother, please, can you give me support? Please. But you see, support yakulazimishwa hapana. Please nipatie support. My prank is coming soon. My prank is coming soon. Prank yenye imeweza. Manze nataka kumprank mtu. So, kama uja subscribe my YouTube channel, please. Prank inakuja soon. Soon. Iko jikoni inapikwa. Kama uja subscribe, please. Subscribe my YouTube channel. Please, I need your support. Unajua nyinyi ndo mnanipea support. Nasikia mi napenda kusupport kila mmoja. Kama mjaelewa, napenda sana. Kozi, lazima tusupportiane, unaona. Kama we ni YouTube, lazima tupeane ma support. So unaona, lazima tusupportiane. Please guys, kama uja subscribe my YouTube channel, please subscribe, like, acha ka comment pale. Nitakuona, then nitakuja katika nyumba yako na mimi pia nitakutembelea na nitakusupport. So please support me, support each other, please guys, please tusupportiane guys. We dondesha comment yako pale, mimi nitakuja nitakuona na nitakutembelea pia katika nyumba yako. Lazima tusupportiane. My YouTube, kama uko na your house, lazima nitakutembelea. Yeah, nasema your house kwa sababu si unajua tu msema ya kisasa. Yeah, lazima tutembeleane, tusupportiane guys. Please tusupportiane. Nawapenda sana. Please, prank is coming soon. Prank ile meweza, imempangia mse prank ingine. Mazee hata mtaisikia tu hapa. Ni kutaka ningia live lakini mbati sita ingia live. Wacha tu. Yeah. So guys, prank yangu inakuja soon. Please don't forget subscribe, like and comment. Thank you for supporting me. Thank you guys. Tutaonana.